Habari, karibu katika kipindi cha kozi ya lugha. Kipindi hiki hukuletea mafunzo mbalimbali ya lugha ya Kiswahili ili kwamba uweze kujifunza vitu vya muhimu sana na vya msingi katika kuzifahamu lugha hizi na hata kuzizungumza. Kwa ni kuombe sana uweze kuwa makini katika mafundisho haya ili uweze kujifunza. Mimi naitwa Deborah Mwita, twende pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni wakati mwingine tena msikilizaji na kukaribisha katika wasaa huu, wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Basi tunapata kujua tafsiri na maana ya maneno mbalimbali magumu mengine ya lugha ya Kiswahili. Maneno mengine inawezekana hujawahi kuyasikia msikilizaji, lakini kupitia kipindi hiki basi unapata kusikia tafsiri ya maneno hayo ya lugha hii ya taifa, lugha ya Kiswahili. Tayari mwalimu wetu ameshafika tena hapa studio, mwalimu Amos Makiya. Mwalimu, karibu sana. Asante sana. Sasa, tunaanza mwalimu basi na neno letu la kwanza kwa siku ya leo. Linasema mahame. Mahame. Ndugu mtangazaji, hili neno la Kiswahili hili nafikiri linatumika sana sasa hivi. Mahame ni mahali pale ambapo pamehamwa na watu. Oh. Ulikuwa unakaa ukaamua kuhama labda kwa sababu zako mwenyewe. Inaitwa mahame. Mahame. Na inaweza kuwa jina lingine unasema ganjo. Ganjo. Ganjo ni mahame. Naenda kwenye narudi kwenye mahame yangu, narudi kwenye ganjo, narudi kwenye kihame, narudi kwenye tongo. Umesikia vijiji vinaitwa matongo? Ndio mahame hayo. Kwa sehemu ambapo inaweza kuwa nyumba au mtaa au mtaa kama ni mtaa huu, mtaa ni mahame huu, matongo. Vijiji vinaitwa matongo au mwitongo au kitongo. Hayo yote ni na maana moja. Ehe. Msikilizaji, maana hiyo ya mahame, sehemu ambapo ulikuwa unakaa ukahama. Neno jingine mwalimu, lizi. Lizi. Lizi ni lilitoholewa nafikiri kutoka Kiingereza. Ni ile hati ya kumiliki ardhi. Kwa muda fulani. Unaweza kuwa zamani walikuwa wanapewa hati ya kumiliki kwa miaka 33, miaka 99, 1999. Hiyo inaitwa lizi. Lizi. Haya. Neno jingine hapa mwalimu, nimeshawahi kulisikia hasa katika Biblia, linasema limbuko. Limbuko. Ni limeandikwa nasema Yesu amekuwa limbuko lao. Si ndio waliokufa. Waliokufa. Limbuko ni ule muonjo wa jambo kwa mara ya kwanza. Simeona hata kanisani wakati wa mavuno wanasema leteni malimbuko. Malimbuko. Malimbuko ni yale mazao ya kwanza kabla we hujaonja. Unapeleka kwa sababu tunaamini Mungu, tunamtolea zaka na nini na vitu kasadaka na nini. Yeye au wa kwanza kuonja kile kilicho chema. Ambacho mara nyingi vitu vya kwanza vinakuwa bora, ile mazao ni yamestawi. Sasa ule muonjo wa kwanza tunaitwa limbuko. Kwa hiyo lazima iwe kwenye mazao tu. Ndio, inaweza kuwa kwenye mazao, kwenye mifugo. Unaweza kutoa mifugo malimbuko. Ndio maana sasa Yesu akawa wa kwanza kufa na kufufuka. Kwa nini unaambiwa anakuwa limbuko lao waliokufa? Kwa sababu zamani watu walikuwa wanakufa hawafufuki. Unakufa unaenda moja kwa moja, si ndio? Sasa hivi yeye alipokufa akafufuka, alipofufuka si ndio wa kwanza? Ndio limbuko. Ndio limbuko. Ndio. Haya mwalimu, tunasonga mbele. Neno jingine hapa linasema zingizi. Zingizi. Zingizi ni Kiswahili kabisa fasaha. Zingizi ni maumivu ya tumbo yanayompata mwanamke ambaye labda yuko kwenye siku zake za mwezi. Alafu vile vile ni ile hali pia mama baada ya kujifungua mtoto. Unaona? Yale maumivu ya tumbo yanayompata. Yanaitwa nini? Zingizi. Yanaitwa zingizi. Na vile vile ni ile mfuko baada ya mtoto labda mtoto akizaliwa. Kuna mfuko ambao unabaki unakuja unatoka baadaye. Unaitwa pia nini? Zingizi. Au jina lingine unaitwa kondo la nyuma. Ndio zingizi. Hii ndio ina maana tatu ya hilo ya neno. Zingizi. Ndiyo. Na mimi msikilizaji atakuwa ameipata maana hiyo vizuri kabisa. Neno jingine hapa, zongo. Zongo. Zongo, ndugu mtangazaji, zongo ni ugonjwa. Ni ugonjwa wa kuvimba tumbo. Aghalabu unakuta hasa kwa watoto, unakuta anavimba tumbo tu. Inasadikika kwamba ugonjwa una kwa mambo ya imani. Mimi sisadiki sana huko, lakini unasababishwa na jicho la usuda.
Ndona afata zongo. Kamwangalia vibaya. Anamwangalia. Basi mtu anapata zongo. Labda jirani au mtu fulani. Unajua watu wana imani za ajabu. Lakini sisi nafikiri wao waamini hivyo. Mimi siamini. Hakuna uhusiano wote wa jicho na tupo kuvipa. Mimi sijui unasababishwa na nini. Yawezekana kuna sababu za kiafya na sayansi ambazo zina, lakini sasa kwa imani za kienyeji wasema mtoto ameangaliwa vibaya. Jicho la husuda. Wao ni zongo ni aina ya ugonjwa ambao aghalabu mtoto anakuta na vimba tumbo, hasa kwa watoto. Ndiyo. Haya. Mwalimu, kwa leo tunaishia hapa. Nashukuru sana kwa msikilizaji kuendelea kuleta maneno. Nafikiri yanatutia moyo na wasiogope walete, tutajadiliana pamoja. Ndiyo.